For brand new hits, TBTs, trending, comedies, news alerts, and all infotainment, stay tuned to Jim Presenter KE. Subscribe, comment, like, and share. Jim Presenter KE. We the best. Mambo vipi watu wangu, this is Jim Presenter KE once again. Karibu tu sana kwa YouTube channel, but first of all hakikisha tu umeweza kusubscribe hapo chini kwa Jim Presenter KE, like kwa maisha itakuwa nzuri tena zaidi. Bana wewe, tuna sample tu mambo ambazo zinafanya vizuri, yani brand new hits, zile tu ambazo zilitoka kitambo na zile tu ambazo zinaexpect kutolewa. Emaza kuna hiki kibao kutoka kwake anajiita tu Daniel Gonge official pale, na amekuja pamoja na kushirikiana naye Rose Mohando. Bana wewe, atoke ambao tu kibao kizuri tena zaidi ambacho kinadondoshwa tu anytime from now, wakikwambia tu hawawezi. Yani ndio title ya ngoma pale, ukitafuta tu hawawezi kutoka kwake Daniel Gongo akiwa ameshirikishana na Rose Mohando, utakuwa unakutana kibao kizuri tena zaidi pale kwenye YouTube, pale kwenye TikTok, pale kwenye Instagram, kinafanya vizuri tena sana. Anyway, this is Jim Presenter KE. Ilikuwa tu kuku update tu kidogo kidogo tu hivyo, ndio yani mambo mazuri yasije akakupita. Ndio hivyo tumemaliza. Make sure tu ume subscribe, ume like, ume share, itakuwa nzuri tena zaidi. May God bless you, remember to subscribe. Bye bye.